katika darasa la Mikumi ambaye nimekuja leo siku hii nikihitaji kukuintroduzia program mpya ambayo tutakuwa tukiendesha kuanzia leo hii mpaka siku zijazo. Program itatambulika kama Mikumi Show ambayo tutakuwa tukiangazia sana sana zile interview ambazo tutakuwa tunafanya na wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari, wanafunzi wa madarasa mbalimbali. Na pia sitakuwa peke yangu katika hii program, tutakuwa na mwanadada Express here ambaye atakuja hapa atatuambia kwamba ni kwa vipi program itaenda. Karibu. Habari zenu? Ya, kama nilivyomwambia mwenzangu, naitwa Experience Musa. Ni mmoja kati ya wanafunzi kutoka Mikumi. Tutakuwa pamoja katika kuwarushia vipande ambavyo vitakuwa vinarushwa kila siku kuanzia mwezi huu mpaka hapo mbele. Ni show inaitwa Mikumi Show. Tutakuwa tunarusha zile clip ambazo tutakuwa tunafanyia interview wanafunzi wa chuo, tukiangazia hasa historia zao kwa ufupi tu, kwamba tunafanya nini na nani katika chuo cha uandishi wa habari. Kwa hivyo nikusii tu kwa pamoja nasi, ukihitaji ukiwa na maswali, maoni au ushauri, tutakufuatilia katika page yetu ambayo inatambulika kama Mikumi Show. Karibu. Jamii hii nzima inatuzunguka na ya chuo cha uandishi wa habari. Karibu sana.